نشكر مجزي الله سبحانه وتعالى على هذا الخليشة هذا بكير العافية زيته نموه مجزي الله سبحانه وتعالى صوت الخليشة كتابة قياته نا تنجيز الجنة بغير حساب والعادة ليه إن شاء الله تزمونزيها wa dakika kidogo tu kuhusu neema ya watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, illa ma fi samawati wa ma fi al-ardh yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukura aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha ويجعل من يشاء عقيما. كلا كتو الله كتربين من أرض بلبس الله سبحانه وتعالى ملائكة the heavens, the earth, the plants, the seas, the rivers, everything في الدنيا والسماء بلبس الله سبحانه وتعالى يوتي من يزمون سبحانه وتعالى أمي أمه نين والمليكي يخلق ما يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala creates whatever he wishes and whatever he wants. Yahabu liman yashaa inatha wa yahabu liman yashaa dhukura. Kuna watu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapatia vijana peke yake, watoto wake wote ni vijana, kama Nabii Yaqub alayhi salam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimruzuku vijana peke yake. ويهب لمن يشاء إناثا. هذا سمحيك الله سبحانه وتعالى أنا وبطيء قالت أولي وسكنة كياتي مفان نبي لوط عليه السلام ونزمون سبحانه وتعالى على وبطيء وسكنة كياتي كيش من يزمون قسمة أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. كنا بعد يوات الله سبحانه وتعالى he gives them girls and boys. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anamiksia watoto vijana na wasichana, kama mtume wetu alayhi salatu wasalam alikuwa na vijana na alikuwa na wasichana. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wayaj'alu man yashaa'u 'aqiman. Kuna wale Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anawajalia hawana watoto, hawapati watoto. Iko sababu pengine mtu umbo lake bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba, ameenda hospitali kujaribu, lakini anaambiwa wewe kulingana na vile umeumbwa huwezi kubeba mimba. Lakini pia kuna watu ambao hawana shida yoyote, afya yao mwanamke iko sawa, mwanaume iko sawa, wameenda hospitali zote wamefanyiwa all the tests, wanaambiwa hatujui, there is no reason mwenyewe kukosa watoto. Hii ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamejaribu kwenda juu chini, wamefanya kadri ya uwezo wao, lakini hakuna watoto. Kwa hivyo hii ni tasarufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yus'alu amma yaf'alu. You don't question Mwenyezi Mungu, mbona wale mwapatia watoto, mbona mimi nijaribu? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. But sisi siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia maswali. Kwa hivyo hawa watoto ambao kwa wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku watoto, imma inakuwa ni neema kwao hawa watoto, ama ni neema adhabu, depending on how you are going to bring them up. Watoto ukiwaangalia vizuri, ukiwapatia tarbia nzuri, ni wewe mwenyewe peke yako utafaidika hapa duniani na kesho akhera. Ukipatia mtoto wako tarbia nzuri, Mtume alayhi salatu wassalam anasema mzazi atakuwa katika kaburi yake kwa siku ya akhera, anapandishwa daraja level after level juu ya janna. Anauliza Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi najijua amali yangu, I don't think I'm supposed to be in this level, mbona nimepelekwa juu sana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia,
باستغفار ولدك لك. وسبب الاستغفار ندعاء ambayo watoto wako walikuwa wanakufanyia duniani, ndio maana unazidi kupanda nini cheo. Ikiwa wewe mtoto wako hujamfunza hivi, don't expect siku ya kiyama akusaidie. Mtoto wako tumhifadhisha Qur'an, na hii msiba kubwa tuko nayo katika dunia. Usipende lot of money kupeleka watoto kwa shule nzuri nzuri, lakini dini yao hakuna mtu anashughulika. Wallahi huyu mtoto wako ukimchukua for 2 years, just 2 years, mpeleke tahfidh Qur'an, ahifadhi Qur'an, after that mpeleke mali yote unataka. Huyu mtoto siku ya kiyama Mtume alayhi salatu wasalam anasema atawavalisha wazazi wao hulla, gowns. Yaani siku ya kiyama mzazi watu wanaangalia wanasema, ah, yule ni baba fulani, nini amemfikisha hapo hivi? Kwa sababu ya shafaa mtoto wake ambaye alikuwa kuhifadhisha Qur'ani hapa duniani. Tunapeleka watoto wetu very expensive schools, madrasa wanaletwa pengine anaambiwa fees ni 5,000. Ah, hizi madrasa mbona siku hizi ghali? Hawa ustadi mbona wanaangalia matumbo yao sana? Lakini shule unaenda unapeleka cheki ya 150,000, mtoto analipa primary kindergarten 150,000, ambaye ni fees ya student ambaye anasoma pengine medicine kwa CPRM, hii ingine ya serikali 150,000 inalipia mtu 4-5 years course ya medicine. Lakini wewe unalipa part-time. Lakini ukiangalia mambo ya dini ambaye itamsaidia huyo mtoto hapa duniani na kesho akhera, tunakuwa wakubwa sana. Sikitu wakihitaji fundraising, tunaangalia pastima nini, tunakuwa yani ya very lazy kutoa. Lakini unaweza enda leo, for example, give an example, leo hii msikiti tukisema komitio mekawa wakamua kusema hii parking ya chini wache ilipiwe kila sala shilingi 10, itakuwa shida hapa. Msikiti sisi tumejenga, ona wanafikisha parking shilingi 10, watu watapiga kelele. Lakini unaweza enda kwa hapo this month, you have a meeting from 2 to Isha. Ukienda kutoka unaambiwa parking fee 1,000. Au wasiwasi unatoa, unalipa. Lakini ikikuja mambo ya msikiti na Waislamu, tunakuwa wagumu sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tarbia ya vile tunajipeleka na vile tunafaa kupeleka watoto wetu, we have to be very careful. Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa Islam. Hakuna khalifa ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amemwekea dunia mbele yake kama Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alimwoa Fatima ambaye alikuwa ni msichana wa the previous king. Sasa imagine msichana amelelewa kwa Paris, amekuja anaolewa na Umar ambaye pia alipata that tarbia ya mali akiwa mdogo. Wakaletwa pamoja, kisha Umar ibn Abdul Aziz akachaguliwa kama khalifa. Hii ni lesson kwa kila mtu, kiongozi yoyote, ukuwa MCA, ukuwa MP, governor, senator, president, hata cheo ya Umar ibn Abdul Aziz ni zaidi ya president. Umar alikuwa khalifa, khilafa yake ilikuwa inafika France na upande mwingine inaenda mpaka China. Yeye ndio alikuwa hiyo empire yake ilikuwa kubwa kiasi hiyo. Alipofariki baada yake akakuja mtu anaitwa Abu Ja'far al-Mansur. Abu Ja'far al-Mansur alipochaguliwa na kuitwa kuwa ni khalifa, dakhala alayhi muqatil ibn Sulaiman rahimahullah, askola by the name Muqatil ibn Sulaiman, aliingia kwa majlis ya Abu Ja'far al-Mansur. Yawma uwiya bil khilafa,
zile ashakuwa appointed as a khalifa wa Islam. Faqala lahu al-Mansur, al-Mansur the king said to Muqatil ibn Sulaiman, idhni ya Muqatil, please advise me, O Muqatil, ipatie nasiha. Faqala Muqatil, Muqatil akamwambia, he said, u'iduka bima ra'ayt am bima sami'at. The advice one for me, unataka ni advice ambaye I heard about it or is something that I saw with my own eyes. Faqal al-Khalifa, bima ra'ayt, need an advice for kitu ambayo ushai kushuhudia. If you're something that you see with your own eyes, it's more stronger than something ambayo umesikia from what? Kitu ambayo umeshuhudia wewe mwenyewe, hata mtu akikuja kukuletea story nyingine, lakini wewe mwenyewe umeshuhudia, iko na nguvu zaidi. Faqal bima ra'ayt, advise me kulingana na kitu ambayo you saw with your own eyes. Qal ya amir al-mu'minin, Muqatil anamwambia the king, inna Umar ibn Abd al-Aziz, Umar ibn Abd al-Aziz anjaba 11 walada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa watoto 11, wataraka 18 dinara. Siku zile alipofariki aliwacha 18 dinar. Kisikia dinar ni coin ambayo imetengenezwa from gold, ambayo it's approximately 4.25 grams. So Umar ibn Abdul Aziz the king, siku zile alifariki aliwacha 11 kids wa 18 dinar, na dinar 18. Kufina bi 5 dinamir, kafani yake ile ambayo ilizikwa naye, it cost them 5 dinar. Kwa hivyo 18 minus 5 mabaki na 13. Washturiya lahu qabru bi 4 dinamir, is the king, lakini walienda wakalipa kaburi yake. Sasa si tunalipa hapa kaburi na hata 14,000 ama zaidi ya 15,000. Huyu ni king, kaburi yake ilinunuliwa na 4 dinar. Wacha niwafanyie hesabu kidogo. Dinar moja ni 4.25 grams ya gold. Sasa hizi kwa market, 1 gram ya gold it's around 4,500. So dinar moja ni almost 20,000 Kenyan shillings, 10,000 na kitu. Umar ibn Abdul Aziz the king aliwacha 18 dinar, ambayo is approximately 344,000. Hii ndo mali ambayo aliwacha. So tukianza ku minus dinar 5 ya kafan, dinar 4 ya kaburi yake, 4 plus 5 ni ngapi? 9. Na aliwacha ngapi? 18. Ikabaki ngapi? 9. Wuzi albaqi ala abnaihi, 9 dinar, the remaining 9 dinar ndio ilikuwa mirathi ambayo iligawiwa kwa watoto wake. Amemalizia kuhusu Umar ibn Abdul Aziz, anampa advice Abu Ja'far al-Mansur, akampatia the other scenario. Wa Hisham ibn Abd al-Malik, huyo alikuwa ni khalifa pia kabla ya Umar ibn Abdul Aziz. Wa Hisham ibn Abd al-Malik anjaba 11 walada, same alikuwa na 11 kids, watoto 11. Wa kana nasibu kulli waladin min at-tarikati milyon dinar, hawa watoto 11 inheritance ambayo baba yao aliwaachia nyuma, each son alichukua 1 million dinar. Tarudia tena hesabu, 1 dinar is 4.25 grams, 1 gram is 4,500 times 1 million dinar, you have 19 billion. Each mtoto aliachiwa ngapi? 19 billion. Siku hizo kulikuwa na gold na nini, so msifikiri ni kitu ambaye hesabu ambaye ni kwa akili. Wale umma ambao walitangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
mali aliyopatia ilikuwa ni nyingi sana kuliko ambaye sisi ambaye tuko naye sasa hivi. Wakana na siku kuli waladi minatarikati milioni dinar, kila mtoto aliwachwa na 1 milioni dinar. Wallahi Muqatil anaswaya mbele ya Abu Jaafar al-Mansur, wallahi ya amir al-mu'minin, ewe amir wa mu'minin, laqad ra'aytu fi yawmin wahidin, niliona katika siku moja, one day, ahada abnai Umar ibn Abdul Aziz, one of the sons of Umar ibn Abdul Aziz, yatasaddaq bi 100 farasin liljihad fi sabilillah. Niliona one of the sons of Umar ibn Abdul Aziz ambao waliachiwa dinar 9 wakitoa sadaka ya farasi 100 kwenda jihad fi sabilillah. ورأيت نكونا أحد أبناء هشام وتوتو هشام عبد الملك وبقى لواتشي 17 بليون يتسول في الأسواق يبقى أسواق أنا أبقى يبقى أسواق أنا زموها قوامها مسايدين مسايدين بتنبو بفاكو ونولي لانت أنا أتشوى بسنغاك إزو بليون. Omar ibn Abdul Aziz aliulizwa swali wa huwa ala firashi al-maut, ikuwa karibu kufariki kwa kitanda, ma tarakta li abnaika ya Omar, Omar, ewe Omar, umewaachia watoto wako nini? Faqala taraktu lahum taqwallah, watoto wangu nimewaachia takwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema fa in kanu salihin fa Allah Ta'ala yatawalla salihin, if my kids watakuwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa Allah yatawalla salihin, Allah Subhanahu wa Ta'ala will take care of good people, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaangalia watoto wangu. وإن كانوا غير ذلك كما watoto wangu hawatakuwa na watoto wazuri, falan atruka lahum ma yu'inuhum ala ma'siyati Allah ta'ala, if my kids are good wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, then Allah Subhanahu wa Ta'ala will take care of them, fa inna Allah yatawalla as-salihin, Mwenyezi Mungu will take care of them. But if watoto wangu hawatakuwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu, then sitawaachia mali ambayo itakuja kuwasaidia wao kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma sami'tu wa astaghfirullah li wa lakum wa lisair al-muslimin, astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الذين لو تركوا
wanadamu Mwenyezi Mungu katika hii aya anasema wewe uko katika umri, uko na watoto wako wadogo, unasema kama mafisa mimi nikifariki watoto wangu nani atawaangalia? Khafu alayhim, tunaogopea. Na hiyo ni nature ya wanadamu, kila mtu amezeeka, kuna watoto wadogo, anafikiria watoto wake, nani atawaangalia, nani atakuwa responsible, nani atachungia watoto wangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari yasikia nasi awefa, falyattaqillaha waliyaqulu qawlan sadida. The best thing you as a father or mother you can do to your sons and your daughters is to fear Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahali Mwenyezi Mungu anataka kukuona, be there at the right time. Mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kukuona, usionekane hapo. The rest mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sisi na watoto wetu. Nitamalizia kwa niombo na one of the committee members. Kuna madrasa inafunguliwa inshallah karibuni. Kwa inshallah one of the ways ya kusupport kitu ile fees ambaye mtoto watalipa hapa itakuwa inasaidia kuona msikiti. Msikiti kuna wafanyakazi, stima inafaa kulipwa. Sisi tunakuta msikiti ni safi, hatujulizi nani anaosha msikiti. Unaingia choo unakuta choo ni safi, unaomba hapo chini na kukaribisha na kuonyesha baki mahali iko. But msikiti hii inatuhitaji sisi wote. Kwa hiyo inshallah one of the projects wameanzisha ni madrasa. Inshallah tusikia karibuni kuna shule ya anzishwa. Kwa hivyo inshallah tusupport hii msikiti na msikiti zingine ile area ambayo naishi. Wengine watu wengi si watu wa hii area, kuna the areas ambayo wanaishi. Please tujaribu support hizi msikiti zetu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikeen wa dammir a'daa' ad-din. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. Tub 'alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa qina 'adhaban min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma qul lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma farrij hamma al mahzumin wa nafis karra al makrubin wa aqdi ad-dayna 'ala al madinin wa shfi maradhana wa mardha al muslimin wa arham mubtala amwat al muslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba wala kuna madeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee, wala kuna maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapatie afya watoto wetu. Mwenyezi Mungu wahifadhi fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watoto wetu wawe ni hafadhati Qur'ani Karim. Mwenyezi Mungu wake zetu na mama zetu wahifadhi, wala kwa hai Mwenyezi Mungu wape afya, wala wafariki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waingize jannatul firdaus. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.